Kwa Jubilee Coalition. Sisi chama chetu kinaitwa chama cha tumbo. Niko njaa tasiwezi karaga. Kula kwa maji. Na unajua hiyo karata mimi nilijaribu. Ah, yes alikula mira. Amekula nini? Chapati. Hango. Na surprise. Hango. Kule tumekula ugali moja na Big G. Shanzi sana. Bedukezi hii. Mwendelee na maombi. Karonjo. Na hata ndugu yetu Kalonzo mumuombe. Kama hawa ananituma shika, hata kama ni waziri nimeshika siwachili. Anakathirika na mimi sasa anaona huyu. That is why I'm a general. Amemuro fala mosuna toti wa, mosuna toti.